Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba mke wa rais Ruto, Mama Rachel Ruto, azuiwa kutembelea kanisa la Lavington baada ya onyo kali kuweza kutolewa na Gen Z kabla maandamano ya wiki ijayo. Kanisa la Lavington United limeghairi mchango wake Mama Rachel Ruto uliokuwa ukitarajiwa kumshirikisha mke wa rais William Ruto kama mgeni mkuu katika kanisa hilo siku ya Jumapili. Uamuzi huo unakuja kutokana na kilio kikubwa cha umma wa Gen Z na shinikizo kwa uongozi wa kanisa. Hapo awali ilipangwa kufanyika Juni tarehe 30 mwaka 2024. Tukio hilo lililenga kukusanya fedha za kukamilisha patakatifu pa kanisa hilo. Mzozo ulizuka wakati kadi ya mwaliko wa kuchangisha pesa ilipowekwa wazi na hivyo kuzua ghadhabu miongoni mwa Wakenya ambao walikuwa bado wanakabiliana na vifo vya hivi majuzi vya waandamanaji wa Gen Z wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Maandamano haya yaliongezeka na kwa ghasia na kusababisha idadi isiyothibitishwa ya vifo vya vijana wadogo sana. Nikinukuu timu ya wachungaji na viongozi wa kanisa, wanakualika kwa moyo mkunjufu kwa hafla ya kuchangisha pesa ili kukamilisha patakatifu tarehe 30 Juni kuanzia saa 4 asubuhi katika kanisa la Lavington United Church. Mgeni mkuu atakuwa Mheshimiwa Bi Rachel Ruto, mke wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Uwepo wako na mchango wako kwa ukarimu tathminiwa sana. Mwaliko huo uliweza kusomeka awali kabla ya kuweza kughairishwa. Mwaliko huo uliotiwa saini na mchungaji Simon Mutahi ulimshirikisha Mheshimiwa Bi Rachel Ruto kama mgeni mheshimiwa. Maelezo haya yalizua shutuma kutoka kwa wale waliohisi kuwa kanisa lipaswi kuhusisha wanasiasa waliochukuliwa kuwa hawakuunga mkono wakati wa maandamano. Msukosuko huo umeshika kasi mtandaoni na kusababisha kusambazwa kwa taarifa za mawasiliano za mchungaji Mutahi. Miongoni mwa waliofika ni Mwabili Mwagodi, kijana anayedai kuanzisha kampeni ya kuwazuia wanasiasa wasiingie kwenye mimbari za kanisa. Mwagodi, kijana huyo wa Gen Z, alikuwa ameelezea nia yao ya kuhudhuria uchangishaji fedha labda katika maandamano na kuzuia mchangisho huo. Huku akikabiliwa na shinikizo na wasiwasi mkubwa, mchungaji wa kanisa hilo la Lavington amefanya uamuzi mgumu wa kughairi hafla hiyo na kuzuia kutembelea kwa Bi Rachel Ruto, mwanamke huyu wa kwanza mke wa rais William Ruto, huku uongozi wa kanisa hiyo ikitoa notisi kuwajulisha washiriki kwamba uchangishi hautaweza kufanyika tena na umeweza kuvunjwa. Je, mtazamaji, maoni ama mtazamo wako, ama je unakubaliana na hili? Na kuacha uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.